usikubali kulala chumbani na mjomba akakugusa kwa bahati mbaya, akaiita ni bahati mbaya, ukanyamaza. Your private parts are the most important things on your body. Sehemu zako za siri ndizo sehemu muhimu kuliko sehemu nyingine yoyote kwenye moyo wako, kwenye mwili wako. Usikubali hata rafiki yako, unake kuna best friends, akakwambia let's hold hands and try to go somewhere and do this, au akakwambia twende tukamfanyie fulani, kwa sababu haya mambo ni roho. Unaweza ukasema wewe uko safe, hujamfanyia, hujafanyiwa, lakini so long as unamfanyia mtu na kuapia kwa jina la Mwenyezi Mungu, hichi kitu kitakurudia. Anayefanyia mwenzake hufanyiwa. I want you to know this. Usikubali, na kama hakitatokea kwako, utakwenda kuzaa mtoto wa kiume, utakwenda kuzaa mtoto wa kike. Kuna kitu kinaitwaga karma. Karma, unaambiwa utakachokifanya ardhi huwa haisahau, anga huwa haisahau, vinaandika, vinaweka kwenye bank. Leo hii kuna maisha tunayapitia kwa sababu tulifanya vitu tukiwa vijana. Kwa hiyo niko hapa mwanangu kukuambia usinyamaze kimya, hata kama ni kwa bahati mbaya, sijui your boy, like, rafiki yako, imagine when you are a guy, mwanaume. Sasa mwanaume mwenzako anakuandikiaje message ya hi babe na wewe unajibu hi babe? Something is wrong right there, sio? Kwa hiyo usichukulie poa. Yaani ukitaka kama kuna, yani kama kuna sehemu ninawaruhusu mpigane, ni hiyo sehemu. Yaani kasirika na ukasirike aswa. Kwa hiyo ninawaomba muwe imara, muogope Mungu, linda moyo wako, kwa sababu ndani ya moyo wako ndio uko utulivu, ndio yuko Mungu ndani ya moyo wako. Mjomba, usizoeane na mjomba kupitiliza mwanaume. Mwanaume, usizoeane na houseboy nyumbani kupitiliza mwanaume. Mwanaume, usizoeane na baba wako wa kambo kupitiliza. Hata baba yako mzazi. Kuna sehemu kisha kuwa mwanaume, kuna vitu wewe na baba yako hamfanyi. Ukiwa kama na hi daddy, yani wewe sasa hivi hapa uko form 1, form 2, eti unaenda unamkalia baba yako. Yo, I'm chilling with dad, daddy's boy, chilling with big boys. Don't chill with a big boy. Boys don't chill with...